Tuanze taarifa zetu. Mhudumu wa afya kutoka Mombasa ameaga dunia huko Kilifi alipokuwa akijaribu kumwokoa mwanawe wa umri wa miaka 2. Hilda Mihikizo na mwanawe waliaga dunia kufuatia mkasa wa moto uliozuka kutoka chumba cha kulala. Wakati wa tukio hilo, mwanawe mwingine alikuwa nje na babake Kevin Mutai alifika eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo. Moto huo ulizuka mwendo wa alasiri wakati ambapo mtoto huyo mwenye umri wa miaka 2 alipokuwa kilala chumbani, mkasa ambao umeiacha familia pamoja na majirani katika kijiji cha Mazimbani na huzuni. Majirani walikuja kwa wengi, wakajaribu, waling'ang'ana lakini walishindwa kwa sababu moto ulikuwa ni mwingi. Wakati huo mamake ya mtoto huyo alikuwa akiwahudumia wagonjwa katika duka lake la kuuza dawa na alikumbana na mauti yake alipojaribu kumwokoa mwanawe. Nikajaribu kuita my wife, nikaita mtoto, hakuna mtu alikuwa anaitika. So from there majirani ndio wamenisaidia kuvunja nyumba, kumadirisha. Ule mtoto alikuwa yeye ameumia sana kwa sababu huko kote alikuwa amechomeka paka miguu, yani paka hizi nyama zikuwa zimeiva kabisa kama vile unavyoona umeeka mrogo kwa moto, unaona. Sasa alikuwa hata zaachiliana hivi. Mumewe aliyekuwa na mwanawe mwingine wa kike pia alijaribu kuingia chumbani humo lakini alilemewa na moto huo uliokuwa mkubwa. Moto huo ulienea kwa kasi, wakazi wakielezea changamoto walizokumbana nazo wakijaribu kuuzima. Mwili wake Hilda Mahikizo ulipatikana msalani, ikisemekana kwamba alilemewa na moto alipokuwa akijaribu kumwokoa mwanawe. Kama zimamoto wangefanya ile haraka na kuitikia mwito haraka, hapo labda wangeokoa mama. Lakini sasa wajua uchungu wa mzazi, wajua ni mtoto, ile ikasi alikuwa anakimbia yule mama kwenda kusaidia yule mtoto wake. Kwa nini mtoto wangu akufe peke yake? Sasa hiyo hali ndio ikabidi yule mama naye afi hapo ndani. Fire guys came, ndio tukaweza kuwafikia, but it was too late. Walikuwa washaenda. Hilda alikuwa mhudumu wa afya hospitalini Portrees, akikumbukwa kwa ujasiri wake wa kutetea maslahi wenzake, kwani alikuwa miongoni mwa wale walioshiriki mgomo kupigania matakwa ya madaktari. Tumetoka mochari hata kwenda polisi tukaangisha statement, maana kwa najua ni moto. Mwili wake pamoja na mwanawe imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Kilifi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa. Tutoke Mombasa sasa, turejee hapa Nairobi.